kuna jambo ambalo nimekumbushwa leo asubuhi. Magari ya viongozi ikiwa ni pamoja na mawaziri na naibu mawaziri yanaendelea kuwaka hapo nje wakati sisi tuko humu ndani. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge mjue, lakini pia upande wa serikali tunatamani tuone magari ya viongozi yakishamshusha kiongozi, sio tu hapa bungeni, nchi nzima ikishamshusha, awe ni mwenyekiti wa halmashauri, awe ni meya, awe ni katibu mkuu, awe ni kiongozi yoyote, ukiacha wale viongozi ambao kwa itifaki yao inabidi magari yaendelee kuwaka, magari mengine yote inabidi wakishamshusha kiongozi yazime na dereva ashuke humo kwenye gari, kwa sababu matumizi ya pesa kwenye eneo la mafuta yanakuwa makubwa sana kwa sababu ya magari kuendelea kuwaka wakati kiongozi hayupo kwenye gari, ameshashuka, ana mkutano wa saa mbili, saa moja, gari inaendelea kuwaka. Kwa hiyo hilo mlitazame, na mheshimiwa waziri mkuu huko hapa, tunatamani tuone mabadiliko kwenye hilo eneo ili matumizi ya serikali yapungue kwenye eneo la mafuta. Hili ni la muhimu kwa sababu hata sisi tunapokuwa tunaendesha magari yetu binafsi, ukikwama tu kwenye foleni kidogo unazima. Sasa iweje gari ya serikali kiongozi umemshusha kwa ajili ya kwenda kwenye mkutano unamsubiria kwenye gari ukiwa umewasha gari? Ni matumizi mabaya ya fedha za serikali.